APR anakwenda kupiga penalti ya kwanza. Anakwenda kuipiga ni Ndayishimiye Dieudonne yule. Ndayishimiye Dieudonne anakwenda kupiga penalti ya kwanza kwa upande wa APR. Ndayishimiye Dieudonne, penalti ya kwanza. Hey, yeye na Chazi Kalumba. Ndayishimiye Dieudonne na Chazi Kalumba. Mamuzi anambia haya, kazi ni kwenu. Moja, mbili, tatu. Ndayishimiye! Wanapata penalti ya kwanza APR. Ndayishimiye Dieudonne anaukwamisha ule mpira katika kamba, na inakuwa ni penalti ya kwanza anaipata APR. Sasa penalti ya kwanza wanakwenda kuipiga Red Arrows ni James Chamanga mtu mzima. James Chamanga anakwenda kupiga penalti ya kwanza kwa upande wa Red Arrows. Moja, mbili, tatu. James Chamanga! James Chamanga anaukwamisha mpira katika kamba. Wanapata penalti ya kwanza Red Arrows. Sasa wanakwenda kwenye penalti ya pili APR. Anakwenda kuipiga penalti ya pili ni Clement Niigena. Ya Clement Niigena anakwenda kupiga penalti ya pili kwa upande wa APR. Ya Clement Niigena anakwenda kupiga penalti ya pili kwa upande wa APR. Hii ni penalti ya pili kwa upande wa Pere. Clement Niigena na Chasi Kalumba. Mwemi tatu. Niigena! Wanapata penalti ya pili APR. Clement Niigena alikwenda kupiga panenga ile na kuweka mpira kwenye kamba. Penalti mbili APR wamepata zote mbili. Sasa penalti ya pili kwa upande wa Red Arrows inaenda kupigwa na El Capitano Saddam Firi. Penalti ya pili kwa Red Arrows anapiga Saddam Firi. Sikiliza penalti ya pili kwa upande wa APR wa Red Arrows. Shafiri! Saddam Firi alimpoteza maboya ya mlinda mlango Disla Pavel. Wanapata penalti ya pili Red Arrows. Sasa wote wamepiga penalti mbili mbili. Na katika penalti mbili mbili walizopiga APR amepata zote mbili na Red Arrows amepata zote mbili. Sasa penalti ya tatu wanakwenda kupiga APR. Kategaya Elia anakwenda kupiga. Elia Kategaya anakwenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa APR. Kategaya. Kategaya! Wanapata penalti ya tatu APR. Kategaya Elie. Watu wanafukia kweli kweli. Wanapata penalti ya tatu APR. Sasa penalti ya tatu kwa upande wa Red Arrows inakwenda kupigwa na Peter Kalota. Penalti ya tatu kwa upande wa Red Arrows, Peter Kalota. Mwemi tatu. Kalota! Peter Kalota anaweka penalti ya tatu katika kamba. Red Arrows wanapata penalti ya tatu. Zimepigwa penalti tatu. APR amepata tatu. Red Arrows wamepata tatu. Sasa tunakwenda kwenye penalti ya nne.
wanaenda kupiga APR. Gilbert Biringiro anakwenda kupiga penalti ya nne. Gilbert Biringiro. Ya Gilbert Biringiro anakwenda kupiga penalti ya nne kwa upande moja kwa moja wa APR. Biringiro na Charles Kalumba. Biringiro! Wanapata penalti ya nne hapa APR. Gilbert Biringiro ameutumbukiza mpira katika neti. Wanapata penalti ya nne APR. Sasa penalti ya nne wanakwenda kupiga Red Arrows ni Cedric Onyumbe. Cedric Onyumbe anakwenda kupiga penalti ya nne kwa upande wa Red Arrows. Cedric Onyumbe na Ndizla Pavel. Onyumbe, moja, mbili, tatu. Onyumbe! Wanapata penalti ya nne Red Arrows. Cedric Onyumbe anaweka mpira kwenye kamba. Penalti nne Red Arrows wamepata nne, APR wamepata nne. Sasa penalti ya tano anaenda kupiga Mama Dusei kwa upande wa APR. Penalti ya tano kwa upande wa APR anakwenda kupiga Mama Dusei. Hizi ndo zinaitoga zile penalti za lawama. Huu ndo ule muda wa penalti za lawama. Mama Dusei anakwenda kupiga penalti ya tano kwa upande wa APR. Sikiliza hiyo. Moja, mbili, tatu, Mama Dusei. Mama Dusei! Moja ya penalti tamu mno anaipiga Mama Dusei. Wanapata penalti ya tano APR. Penalti zote tano APR wamepata. Sasa penalti ya tano kwa upande wa Red Arrows. Wakikosa shughuli imekwisha. Brian Chirimina anakwenda kupiga penalti ya tano. Brian Chirimina anakwenda kupiga penalti ya tano kwa upande wa Red Arrows. Akikosa shughuli imekwisha. Brian Chirimina! Wanapata penalti ya tano Red Arrows. Brian Chirimina anaweka mali kwenye kamba. Penalti tano zote zimepigwa. APR wamepata penalti zote tano na Red Arrows wamepata penalti zote tano. Sasa tunakwenda kwenye zile penalti moja moja. Penalti ya sita wanakwenda kupiga APR ni Aliu Soane. Aliu Soane anakwenda kupiga penalti ya sita kwa upande wa APR. Aliu Soane. Soane! Wanapata penalti ya sita APR. Aliu Soane amepiga penalti tamu mno. Wamepata penalti ya sita APR. Sasa penalti ya sita wanakwenda kupiga Red Arrows ni Thomas Zulu. Red Arrows wanakwenda kupiga penalti ya sita. Jukumu ni Thomas Zulu. Akikosa shughuli imekwisha. Thomas Zulu akikosa shughuli imekwisha. Thomas Zulu na Ndizla Pavel. Moja, mbili, tatu. Thomas Zulu! Wanapata penalti ya sita Red Arrows. Thomas Zulu
ameipiga kubaya na ngome imetika katika kamba. Sasa tunakwenda kwenye penalti ya saba. Hizi ni zile penalti moja moja. Penalti ya saba wanakwenda kupiga APR. Penalti ya saba wanakwenda kupiga APR. Richmond Lamptey. Mwenye mbili tatu. Richmond Lamptey. Huyubwana najua kupiga penalti. Huyubwana najua kupiga penalti. Hey, Richmond Lamptey anaweka penalti ya saba kwa upande wa APR. APR anapata penalti ya saba. Sasa penalti ya saba anakwenda kupiga Red Arrows ni Aki Mumba. Penalti ya saba kwa Red Arrows anakwenda kupiga Aki Mumba. Hizi ni zile penalti moja moja, ukikosa shughuli yako imekwisha. Aki Mumba na Ndizla Pavel. Aki Mumba! Wanapata penalti ya saba Red Arrows. Aki Mumba ameujaza ule mpira kwenye kamba. Sasa tunakwenda kwenye penalti ya nane. Wanakwenda kupiga penalti ya nane APR. Hizi ndo zile penalti moja moja, ukikosa shughuli imekwisha. Penalti ya nane kwa upande wa APR. Anakwenda kupiga Yusuf Dauda. Yusuf Dauda anakwenda kupiga penalti ya nane kwa upande wa APR. Dauda na Charles Kalumba. Moja mbili tatu. Dauda! Yusuf Dauda anapata penalti ya nane kwa upande wa APR. Wanapata penalti ya nane APR. Sasa penalti ya nane wanakwenda kupiga Red Arrows. Penalti ya nane wanakwenda kupiga Red Arrows. Hey. Dua ndizo basi inaendelea. Penalti ya nane kwa upande wa Red Arrows anakwenda kupigwa na Paul Katema. Paul Katema. Katema! Wacha tukeshe leo. Wacha tukeshe. Wanapata penalti ya nane Red Arrows. Paul Katema ameiweka kubaya. Sasa tunakwenda kwenye penalti ya tisa. Wanakwenda kupiga penalti ya tisa APR. Naota Nio Mugabo Claudi anakwenda kupiga penalti ya tisa leo hapa mpaka bingwa apatikane. Nio Mugabo Claudi. Claudi Nio Mugabo na Chase Kalumba. Moja mbili tatu. Nio Mugabo! Wanapata penalti ya tisa APR. Nio Mugabo Claudi kaijaza ndani. Wanapata penalti ya tisa APR. Sasa penalti ya tisa wanakwenda kupiga Red Arrows. Anakwenda kupiga Miche Gisemo. Miche Gisemo anakwenda kupiga penalti ya tisa kwa upande moja kwa moja wa Red Arrows. Akikosa shughuli imekwisha. Yaani akikosa shughuli imekwisha. Mbili tatu. Wetakulo! Wanapata penalti ya tisa hapa Red Arrows. Wanapata penalti ya tisa Red Arrows. Goma imebalansi mpaka sasa.
APR wamepiga penalti 9 zote wamepata. Red Arrows wamepiga penalti 9 na zote wamepata. Sasa tunakwenda kwenye penalti ya 10. Wanaenda kupiga APR. Tunakwenda kwenye penalti ya 10 APR. Wanaenda kuipiga ni Asene Tuisenge. Asene Tuisenge anakwenda kupiga penalti ya 10 kwa upande wa APR. Tuisenge Asene. 1-2-3. Asene amekosa! Amepiga mnazi Asene Tuisenge. Wanakosa penalti ya 10 APR. Asene Tuisenge kapiga mtuta. Sasa Red Arrows wakipata hii shughuli imekwisha. Red Arrows wakipata hii shughuli itakuwa imekwisha. Wanakwenda kupiga penalti ya 10 Red Arrows wakipata shughuli imekwisha. Inahitajika huduma ya Ndizla Pavel Ebengo Ikoko. Ebengo Ikoko anakwenda kupiga penalti ya 10 kwa upande wa Red Arrows. Ebengo Ikoko. Ebengo! Mission accomplished. Red Arrows mabingwa wapya wa Sekafa Kagame Cup. Ebengo Siele Ikoko anawapa utulivu wa kutosha APR. Zilipigwa penalti nyingi mno, lakini hatimaye Red Arrows walipita kama best loser, wakavuka mpaka nusu finali na wakaingia finali, na ndio ambao wanakwenda kuchukua ubingwa huu wa Sekafa Kagame Cup. Waliopewa nafasi kubwa hii APR wameshindwa kuweza kubeba ndoo. Red Arrows mabingwa wapya wakiwavua Express ya Uganda. Penalti 10-9 zinamaliza shughuli hii katika uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge, Dar es Salaam, Tanzania. Na hatuna la ziada, na nikujuze tu kwamba Red Arrows ndio bingwa, atachukua kombe na dola 1030. Mshindi wa pili moja kwa moja ni APR, atapokea dola 1020, na mshindi wa tatu ambaye ni Al Hilal, yeye atapokea dola 1010. Shughuli imemalizika hapo, na mfungaji bora ni Mohamed Abdurrahman Yusuf kutoka Al Hilal Omdurman, ambaye yeye amefunga magoli 5. Mission accomplished.